Uhunye. Yeah? Sasa kam... Ah, mzuri sana. Kumbona salimianga watu? Kwani kuna shida gani? Hakuna shida. Na nikuulize, mbona siku hizi unapelekanga Ruto hivi hivi? This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus. Ai, kwani nini? Kutoka tushikane mkono na baba. Kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye ni kama Ati mama. Mgani huyo? Wa kupika samaki. Negote. Negote. Ah! Najua mali unaenda. Na mnaishi na huyo mama ama ni mpango wa kando? Sitaki kusema hiyo kwa sababu najua kama hujaoja huwezi kujua kama ni Jesus is Lord. Lakini si unajua ni beshte yangu. Naweza kutafutia nyumba chini ya maji. Nijengee kanyumba hapo nilisikia kuna ploti na nyumba hapo. Ai, wacha wewe. Mimi siwezi kujengea nyumba. Najua mama ndiye amefanya ukasahau Ruto. Nikutumiwa siku hiyo basi. Kwenda zako nikikuhitaji tena nitakuita. God, why now? Yaani unaweza sema hivyo? Na kwanza siku hizi nasikia amekuwa dereva wa Will Prado. Hebu muone. Hapo sasa. Yaani wewe unacheka? Na wakiangushana? Hawa wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Will judge you. Ah, Willy. Mbona sikukuona hii siku? Kwani ulikuwa wapi? Busy. Ah, wewe acha wewe umeniambia. Ati busy. Ukitafuta nini? Natafuta kijana wa kupatia wheelbarrow na kupatia mkokoteni. Bismillah abi wal ibni warul kudus alilahu wahed. In nomina patris et fili et spiritus sanctus. Ai, Willy. Unajua na shuku siku hizi kaa unakunywa. Watu wawache matusi. Mimi si mlevi. Baidha kuna mahali nilikuona kisukuma mkokoteni. Kwani rada ni gani? Ni the same. Kazi ni kazi. Wera ni wera. Hustle ni hustle. Amen! Makofi. Ati nimesikia unaunga BBI mkono? No. Hiyo hapana. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. I can say that. I can say that. Thank you when you get home. Oh, she's cute. I'm going to be like you. Are you serious? When did you get here, BBI? Mingi. Unakuwaga mtu wangu lakini, nimekuwekea lawama. I will baroli nipea. Ahora, dale. Aposto, niaje? Nani huyu? Muumini wako number 1. Mimi ndo uko hapo mbele karibu na wewe. Oh, uko wapi? Mimi niko tu. Hapo nyumbani. Nyumbani. Na umesoma hii BBI? Hebu tuelezeni. Wasomi wa Kisugu. Hiyo English hata mimi nichanganya. Nashuku ni PLO ndiye aliandika. Si unamjua? Mimi ni sawa lad, yule alisema ati corona ikiisha atatengeneza katiba ya. No, I disagree with you. Ati minister. Wewe achie tu hapo. Na wewe my friend uende kwa kaburi. Kwani siku hizi uko wapi? Niko majuu. Hey! Ati wapi? Niko majuu. Sasa unajua nani majuu na unaga connection? Hey, I'll come look at this. Na mtu anaitwa Sinifu dog, Simunifu dog, Simunifu dog, Sinifu dog. Shut up your mouth, get lost. Unamaanisha Snoop Dogg? Mimi nakwambia unaenda mbali. Nimetumwa nikwambie unaenda mbali. Na hiyo English yako? Una survive aje maju? Vile unaona na macho yako, sivyo Mungu anaona. Hiyo yako ni kujichocha. Hebu ongea kidogo basi. Mixing of COVID-19 of the bridge of Keto. Daktari wanatuonaga washamba sana. Anyway. Willy ndiye angetusomea BBI. Lakini hiyo siku unajua alikuwa anafanya nini? Anauza maembe.
na mkokoteni. Aki imagine, kwa BBA wamebadilisha spelling ya mouth. Najua wasomi wanantisha tu. Wanaonaga tu milikiwa fara tu. What? Eh? Imagine ni ukweli. Usikiwa muongeza S. Haya. Wajua ya zamani haikuwa na S. Sahi wametuletea ile ya panya. Panya? Haya. Eh. What is the difference ya mdomo na ya panya? Oh boy. Difference ni spelling. Mouth ni M-O-U-T-H. M-O-U-T-H. Hiyo ni mouth. Eh? Na panya? Panya ni M-O-U-S-E. Sini kama, sinafanana? Mm-hmm.